ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5, kawaida yake mwendo wa kasi, sauti kuu, lakini kwa mara ya kwanza zitapita zikiwa taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais. Na ndege hizi Mheshimiwa Rais kama tunavyoshuhudia angani zikiwa katika four ship box formation. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, ambao wakisha kwamba angalia tuliko salama, wakiweza kujiondoa katika mfumo huo wa box formation, ili Mheshimiwa Rais waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja jinsi wao ukaweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia hata kwenye fuo za bahari. Mheshimiwa Rais rubani wa kwanza atatuletea onyesho ambalo atainua pua la ndege takriban degree 45, kisha kupaa akielekea mawinguni na kuletuletea mizunguko ya upande wa kushoto mwa ndege. Kisha rubani wa pili Mheshimiwa Rais atatuletea onyesho ambalo yeye naye atainua ndege takriban degree 60, kupaa akielekea juu kabisa, pia akiweza kutuletea maonyesho ya kushoto. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais naye atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege kupaa ikiwa wima, na inapofika upeo wa kupaa, basi rubani atailaza chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Alafu baadaye Mheshimiwa Rais taweza kupata ndege ya nne ambayo itaweza kutuletea high speed pass, onyesho ambalo marubani huweza kutumia kule vitani, manake sauti hii ukiisikia. Rubani wa kwanza Mheshimiwa Rais akiwa tayari kabisa kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto, tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais rubani wa pili kama nilivyokuwa nimesema, naye akituletea vertical roll, kuinua pua la ndege takriban degree 60 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kupaa juu kabisa, kisha pia kuweza kutuletea mizunguko maridadi na kuingia mawinguni. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais kutuletea roll off top, atapaa akiwa wima kuelekea juu kabisa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ameinua pua la ndege, anapaa akiwa wima kulala chali, na tutamuona akiweza kurudi nyuma mahali ambapo hakuna mawingu. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Kisha anayetuletea 4-point roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, rubani wetu mkuu, ndege hiyo ikipelekwa na Luteni Kanali Douglas Kitonga Muthuri, ambaye ndiye komanda wa kikundi ambacho kinashughulika na marubani wetu. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunatarajia ndege yetu ya tano kuweza kuletea onyesho la tano, high speed pass. Ukisikia sauti hiyo, basi ndege hii itakuwa imepita. Tunatarajia hivi sasa rubani huyo akiwa ameshajiweka tayari kabisa, ataweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, kama vile naona wananchi upande wa pili wanaitazama. Ndio hiyo ndege, sauti almaarufu Sound of Freedom. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali, Captain Alan Ochieng, kutufungia maonyesho haya Mheshimiwa Rais. Basi ni ndege aina ya Puma, ikiwa ni helikopta speciali, ndege ambayo ina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi. Leo hii ikipita mbele ya jukwaa hili ikiwa na ujumbe speciali kwa mashujaa wetu, ndege ambayo leo hii inapelekwa naye ama inaendeshwa naye rubani mkuu Kanali Simon Buri. Ndege hii ambayo ni helikopta speciali hivi sasa ikiweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, ikiwa na ujumbe unaosema hongera mashujaa. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla, pamoja na mashujaa marubani kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango ambaye aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla.